Vipi? Na bila shaka nipo ndani ya Kisumu eneo la Kawosh hapa eneo la Kondele na nina mkazi hapa ambaye ana maoni tofauti kuhusiana na kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Ndugu yangu, kwanza tuanze kwamba leo ikiwa ni siku ya mwisho katika bunge la seneti ambapo mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua unakuwa unajadiliwa siku ya leo. Je, iwapo Rigathi Gachagua atang'atuka mamlakani, unahisi ni nani ambaye anafiki vigezo vya kuwa naibu wa rais wa Kenya? Basi asante. Kwa majina naitwa Lucas Wachara na nina maoni tofauti kwa nani anaweza kuwa naibu wa rais kutokana na maoni yangu. Mimi na wa kwanza ni Gladys Wanga ama Irungu Kang'ata, ndio mimi naweza chagua kuwa kama naibu wa rais iwapo Gachagua ataenda nyumbani. Na ombi langu si Gachagua aende nyumbani, juu wote wanaweza enda. Mimi Ruto na Gachagua aende, hakuna ati mmoja baki mmoja aende. Dereva akianguka anaangua na conductor na passengers, sisi ndio tunabaki. Asante. Mbona umesema kwamba mbona umechagua hao watu wili? Je, ni vigezo vipi ambavyo unaona kwamba wanavyo ambavyo wanaweza kurithi nafasi ya naibu wa rais? Ukiangalia sababu za naibu wa rais kutimuliwa ofisini ni mingi. Ukiangalia katika kiwango tofauti, ni wote wana Gachagua na ubaguzi ama ana kimila kiasi, lakini ukiangalia Gladys Wanga kwa maongezi yake hata katika kampeni zake, hakuna siku aliwahi ongea kimila ama kusema watu wa huku ama watu wa milima ama watu wa wapi. Naye Irungu Kang'ata pia ana sifa kedekede za kuwa naibu wa rais kwa sababu nikimwangalia anakaa kuwa vice president compared to hao watu wengine. Dindi Nyoro hao wengine wote lazima wataimba tu milima, lakini ukiangalia Irungu Kang'ata hajai imba milima siku hata mmoja, lakini anatoka milimani. Asante. Na bila shaka hayo ndiyo maoni yake mkazi katika eneo hili la Kawosh ndani ya Kisumu. Mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni. Shukrani sana Shikokoti. Mtazamaji, kauli za wakazi wa kaunti ya Kisumu, sijui maoni yako ni gani? Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii na vilevile kupitia nambari yetu ya simu ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa chini, au pia utuandikie ujumbe mfupi tueleze hisia zako ni zipi kuhusiana na hoja hii ya kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tuelekee Kericho.